Bana, huu ni wakati mzuri wa kuweza kupata update zote muhimu kuhusu Red Devils Manchester United. Subscribe, like, share, bonyeza alama ya kengele ili wewe kwanza kupata habari nyingi na muhimu. Lakini usiache kudownload application ya usafiri wa kimtandao unafahamika kama Twende Ride ukiwa jiji la Dar es Salaam. Huu ni usafiri wa gharama rahisi zaidi, Twende Ride. Sasa nikupe taarifa zote muhimu siku ya leo kuhusu Devils Manchester United. Taarifa kubwa kutoka Team Talk pamoja na Tuko nchini Italia wanatuambia Manchester wameanza mazungumzo ya kuweza kumsajili kiungo Sandro Tonali ambaye ni raia wa Italia mwenye umri wa miaka 26. Tuko wanatuambia kwamba rasmi sasa Manchester wameanza mazungumzo baada ya wiki iliyopita kuwa nchini Italia na kuzungumza na wawakilishi wa Sandro Tonali. Sasa United wanaanza mazungumzo ya moja kwa moja na klabu ya Newcastle United kuona kama wanaweza kushawishi namna ya kumpata Sandro Tonali kwa gharama ambazo zitakuwa ni affordable. Wiki iliyopita delegation ya United ilifanya mazungumzo na wawakilishi wa Tonali pamoja na Ederson kule Italia na kukamilisha michakato yote muhimu, na sasa kinachobakia ni mchakato wa kuja kuzungumza na klabu ya Newcastle kabla ya kufunguliwa dirisha la usajili. Na kwa mujibu wa Tuko wanasema mazungumzo yameanza na yanakaribiwa kufikiwa mwishoni na yanaonekana yanaendelea vizuri. Team Talk pia wanatuambia hivyo kwamba mazungumzo kati ya Newcastle na Manchester yanaendelea vizuri na huenda Manchester wakaruhusiwa kumsajili Sandro Tonali. Kwa mujibu wa vyanzo vingi vya taarifa kutoka Italia vinasema Newcastle wanaweza kutaka paundi milioni 86 kumruhusu Sandro Tonali, lakini klabu ya soka ya Arsenal pia nao wameanza mazungumzo na wawakilishi wa kambi ya Tonali wakitaka kuangalia uwezekano wa kuweza kumsajili Tonali. Hivyo Manchester watakuwa wanapigana vikumbo na washika mitutu wa London Arsenal katika kuwania saini ya Mwitaliano Sandro Tonali. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa na muhimu sana siku ya leo, usajili wa Sandro Tonali. Taarifa nyingine ambayo inahusu sehemu ya kiungo ambao pia bado inaendelea kwa kubwa, inaeleza kwamba ujio wa Ederson hautabadilisha plani ya usajili wa Manchester kwenye eneo la kiungo kusaka mbadala sahihi wa Casemiro. Kwa mujibu wa Give Me Sports wanatuambia kwamba bado Manchester wamemweka kipaumbele Elliot Anderson kuweza kusajiliwa na wanataka kukamilisha mpango wa kumsajili Elliot Anderson kabla ya kumalizika mwezi wa sita, kabla ya kuanza kwa michuano ya kombe la dunia. Watakuwa kabla ya kuanza kombe la dunia watakuwa wamekamilisha usajili wa Anderson. Kwa hiyo mpaka kufikia Juni ambao ni hivi karibuni, huenda ikawa Anderson amekwisha kusajiliwa na kombe la dunia liko usoni mwetu. Hii ni taarifa kutoka Give Me Sports na wanatuambia ujio wa Brazil Ederson hautobadilisha mchakato wowote wa United katika swala la kumsajili Elliot Anderson ambaye anabakia kuwa ni kipaumbele namba 1, na watafanya taratibu za kuweza kumsajili kabla ya kwenda kombe la dunia. Na hapo wanatuambia kwamba bado Manchester ina ndoto za kumpata Tchouameni kutoka Real Madrid, japokuwa inaonekana kutoka kuna changamoto. Kwanza wanasema fedha ya Tchouameni huenda ikazidi zaidi ya paundi 80, lakini jambo la pili kwa taarifa zilizopo za sasa ni kwamba huenda Real wanataka kumfanya Tchouameni asalie zaidi kwa sababu kuna taarifa za ujio wa Jose Mourinho na huenda Jose Mourinho akatamani kufanya kazi na Tchouameni. Kwa hiyo bado ni ndoto ya Manchester kumpata Tchouameni kwenye sehemu ya kiungo, lakini pia bado anaweza akasalia Real kwa sababu Real wanataka kumbakiza. Lakini Manchester swala la kumsajili Ederson ambaye usajili wake umewekwa pause kwa sababu ya kuhakikisha wanaweza kusajili wachezaji wawili. Na taarifa nyingine ambayo imetoka jioni hii kutoka London Evening wanasema Manchester imesimamisha mchakato mzima wa kusema go ahead ya usajili wa Brazil Ederson kwa sababu wanataka kukamilisha kwanza sajili zao kubwa mbili ambazo ndizo kipaumbele. Usajili wa kwanza ni wa Sandro Tonali, lakini pia usajili wa pili ni wa Elliot Anderson, na baada ya hapo ndipo wataamua kukamilisha mchakato wa kumsajili Brazil Ederson. Kwa hiyo usajili wa Ederson unasubiri kuweza kukamilisha sajili kubwa ya kiungo ambaye amekuwa anawaniwa msimu huu kwa ujumla, na mbadala wa Casemiro atatafutwa, haitojalisha kama Ederson atakuwa amesajiliwa ama hajasajiliwa. Eneo lingine ambalo watu wengi wamekuwa wanalipigia kelele ni eneo la kushoto ambalo Luke Shaw msimu huu amedeliver vizuri na ameweka rekodi ya kucheza michezo 38 yote kwa per season baada ya kuwa hajafanya hivyo kwa takriban miaka 11 ambayo amejiunga na Manchester United. Sasa
Taarifa zilizopo leo ni kwamba Manchester wamemweka kipaumbele Lewis Hall kumwangalia kama ndiye mlinzi sahihi wa kuweza kumsajili kwenye upande wa kushoto. Kwa mujibu wa Court Offside pamoja na Gimme Sports wanasema Jason Willox ameanza harakati za kuzungumza na wawakilishi wa klabu ya soka ya Newcastle, lakini wakianza na kuzungumza na wawakilishi wa mchezaji ili kujua uwezekano wa kupatikana kwake. Inaelezwa thamani ya mchezaji huyu raia wa Uingereza ambaye amekosa nafasi kwenye timu ya taifa ya England ni paundi milioni 55 inaweza kumruhusu kuondoka kutoka Newcastle, lakini inatajwa klabu ya Bayern Munich kutoka nchini Ujerumani ni moja kati ya vilabu ambavyo vinaonyesha nia ya kutamani kufanya kazi na usajili wa kumpata Lewis Hall kwenye upande wa kushoto. Lakini hapo hapo taarifa kutoka nchini Ureno kwenye vyanzo kadhaa ikiwemo Goal wanasema Manchester wamemwangazia na wamekwenda kumscout beki Max Araujo kutoka kwenye klabu ya Sporting Club do Portugal mwenye thamani ya paundi milioni 70 kama mlinzi mwingine wa kushoto ambaye wanamtazama anaweza kuja kuwa mbadala wa Luke Shaw. Araujo amekuwa na msimu bora katika ligi ya soka ya Ureno maarufu kama Liga NOS, hivyo Manchester wanamrate kama ni moja kati ya wachezaji wazuri. Thamani yake ikitajwa kwa ni paundi milioni 70 ambao Manchester watalazimika kuilipa kwa klabu ya Sporting Club do Portugal ili kuweza kukamilisha mchakato mzima wa kumpata mchezaji huyu. So huu ni upande mwingine ambao unatajwa, lakini pia tumekuwa na taarifa zinatuambia swala la goalkeeping bado Manchester hawajatangaza au hawajakuwa na jibu la moja kwa moja watakwenda kumsajili nani, kwa sababu Onana atakuwa anaondoka pamoja na Aita Baindiri, hivyo golini atakuwa anabakia peke yake Senne Lammens, japo vyanzo kadhaa pia vya habari vilikuwa vinatueleza kwamba huenda wakaenda kumrejesha Radek Vitek kutoka Bristol City ambaye alimaliza kama mchezaji bora wa Bristol katika msimu uliopita, hivyo bado sehemu ya golini haijajulikana nani atakuja kuwa mbadala au msaidizi wa Senne Lammens. Lakini taarifa nyingine kutoka deadline wanasema transfer deadline inaeleza kwamba kocha Michael Carrick ambaye amepewa mkataba wa kusalia mpaka 2028 na akiwa na option ya mwaka mmoja anataka kuwa keep wachezaji wawili ambao kwake ni versatile player, wachezaji ambao wanaweza kucheza maeneo mengi uwanjani. Anatamani kumbakiza Noussad Mazraoui pamoja na Mason Mount ambao wao ni versatile uwanjani. Kwa hao ni wachezaji ambao Carrick anasema wanaweza kubakia kwenye klabu kwa sababu wanaweza kuitumikia klabu kwenye maeneo mengi zaidi. Kwa wakati huu usajili utakuwa unatarajiwa kukaribia kudirisha kufunguliwa, lakini pia Manchester inataka kuhakikisha inawabakiza wachezaji wake muhimu kuelekea season ijayo, kwa sababu timu itakuwa na michuano mingi na watahitaji kucheza wakiwa na full squad, kwa maana kikosi ambacho kimekamilika. So hizi ni taarifa muhimu. Dili ya mtu kama Elliot Anderson iko on, inaendelea kufuatiliwa. Tonali dili wanasema iko karibu zaidi kuweza kutimia. Ederson usajili wake umewekwa pause kwa sababu mazungumzo na kila kitu kimekwisha kukamilika. Usiache kwenda mjini na twende ride, usafiri wa kimtandao ambao utakufikisha sehemu nyingi Dar es Salaam kwa bei ya kitonga, bei ya kizalendo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ciao.